Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu, leo ninapenda kuzungumzia mada yenye anwani ifuatayo, na mada hii inahusu wale ambao wanataka kuombewa dua kwa mastazi, kwa maimamu, kwa mashekhe au kwa mtu yoyote yule. Naomba kwanza usikilize clip yetu. Nina imani kuna faida ambayo utakayoipata. Kuna watu wanatujia sisi mara nyingi wakiwa wanakuja kutushtakia, Sheikh bana, mimi na mitihani, nyumba yangu haijatulia, familia yangu haijatulia, mke wangu hajatulia, watoto hajatulia, biashara zangu kila ninazofanya haziendi mbele, zinakufa, na malalamiko mengi yanayofanana na hayo. Biashara yangu pesa sizioni, mitaji nakufa mara kwa mara. Kimsingi kwangu mimi nimekuwa hali ngumu sana. Kwa shekhe, nimekuja niombe dua. Sasa nataka niwatanabaishe kitu kimoja watu wa aina hiyo. Kabla hujakwenda kwa shekhe au kwa ustazi au kwa yoyote yule ili akusomee dua, kwanza jikague wewe mwenyewe kwenye sehemu kuu tatu. Kwanza, mafungamano yako wewe na wazazi wako yakoje? Mafungamano yako wewe na ndugu zako yakoje? Kwa sababu hao wazazi wako ndio asili ya wewe kupatikaniwa katika mgongo huu wa ardhi. Wakiridhia hao, wakikupenda hao, ukawafanyia yale ambayo yanawajibika kwao, Allah na yeye atakuridhia na atakufungulia. Lakini pia familia yako, ndugu zako, unaishi nao vipi? Unawaunga udugu vipi? Hao nao ukiishi nao kwa wema, mambo yako yatafunguka. Hii aina ya kwanza, jikague wewe mwenyewe. Lakini aina ya pili, ikague nafsi yako na Mola wako. Huna ugomvi naye wa kudumu. Ugomvi wa kudumu wa kwako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kukukosa pale ambapo amekuamrisha na akakukuta pale ambako amekukataza. Huo ni ugomvi mkubwa wa kwanza kati yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ugomvi wako wa pili na Allah Subhanahu wa Ta'ala asije akakukuta kwenye riba. Miamala yote ya riba asije akakukuta. Akikukuta kwenye miamala yoyote ya riba, wewe mwenyewe kwa nafsi yako umempa idhini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe una nguvu na unataka kupambana naye. Na kimsingi huwezi kupambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Qawiyul Aziz, mwenye nguvu. Lakini aina ya pili ambapo jikague nafsi yako, asikukute kwenye machafu na madhambi ya zinaa. Azina yurithul faqra, zina inarithisha ufakiri. Kwa hakikisha pia una matendo ya zinaa. Ukiwa na matendo ya zinaa, jua kwamba wewe umetangaza, umemwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na uhitaji ufakiri. Kwa ufakiri utakuandama tu. Lakini nyingine kwenye hilo, sababu na hilo, asikukute kwenye mapombe. Kwa sababu pombe ni mama wa machafu yote.
unayoyajua wewe. Sasa kabla hujakuja kwa maustazi, kwa mashehe, kwanza jisafishe wewe mwenyewe kwenye mambo haya ambayo nimeyasema. Ukishakuja kwa mashehe sasa, utakuwa umetusaidia kwa namna moja au nyingine. Tutanyanyua mikono kwa Allah Subhanahu wa ta'ala, tutatadhara kwake yeye, tutasoma maneno yake Allah Subhanahu wa ta'ala, majina yake Allah Subhanahu wa ta'ala, adhkari zake na dua zake, tutamuomba ili mradi Allah Subhanahu wa ta'ala akukunjulie mambo yako. Lakini kama mwenyewe hujafanya haya na hujajichunguza kwenye haya, bwana we, matatizo hayo mashehe hawezi kuyaingilia kati yako na Mola wako, kati yako na familia zako, kati yako na wazazi wako. Wengi huwa mnasema, shekhe, maisha magumu shekhe, nimerogwa. Hujarogwa ndugu yangu. Acha zinaa, acha riba, acha pombe, shiriki ibada misikitini za sala 5, acha shirki. Ukiyafanya hayo, jumlisha hapo, ongezea hapo istighfari na tauba. Sasa baada ya hapo, njoo kwa mashehe, kwa maimamu, kwa maustazi, wakusomee dua, wakuombee dua, ili mradi Allah tabaraka taala akukunjulie, akuondolee shida ulizo nazo. Vinginevyo ndugu yangu, hata kama tulisoma misahafu mitatu, jambo lako litabaki kuwa ni gumu tu. Ifikia hatua tuambizane ukweli. Alikuja bwana mmoja mbele bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, niombee dua kwa Allah, mimi na jambo moja vitatu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwita yule bwana, akamwambia, sawa, umekuja kwangu mimi nikuombee dua, lakini na wewe mwenyewe nisaidie na wewe katika kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Sio mimi nakuombea dua wewe mwenyewe kumbe na mambo mazito kibao. Kwa hiyo natakiwa na sisi wakati tunakuja kuombewa, na wewe mwenyewe uwe mstari wa mbele. Kule visiwani wanasema ukimtuma mbwa kwenda kuwinda, anambia kamata, mshike na mwenye mbwa nyuma. Umemtuma mbwa kamate, kamata wewe mwenyewe la nyumbani. Mshike na mwenye mbwa nyuma. Yaani unakwenda kwa ustazi, bwana nisaidie kuniombea kwa Allah, hata nina shida moja mitatu, na wewe mwenyewe unatakiwa uwepo kwenye mambo hayo. Vinginevyo kusema kweli, sisi tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu na kimsingi hayatwangiki. Haya ndio ambayo nilikuwa nimependa kuwakumbusha ndugu zangu. Ni mambo ya msingi kuyafanya tunapotaka kusomewa dua kwa namna moja au nyingine. Kwa yoyote yule ambaye unakwenda, kwanza jipike kwenye haya wewe mwenyewe, ili mradi masheikh, maustadhi, maimamu iwe wepesi kwako kukuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.